Oh, mtazamaji mpenzi, kupitia Shahidi Television hapo nyumbani, kupitia kuninga yako na nyinyi wote ambao wanafuata mkiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye account YouTube yetu, mkiwa kama eneo ya Burundi, tunasema asante kwa kututegea, kwa kutufuatilia, mnatuangalia, mnatufuatilia kwa makini, tunasema asante. Nyinyi wote ambao wanatufuata mkiwa katika nchi jirani, nchi za nje, Ulaya au Marekani, tunasema asante kwa support ya Shahidi TV. Ilikuwa ni Sabina Elene, namna gani umeona, namna gani Mungu amempatia kipaji, na kipaji ambacho kinahitaji kuweza kusindikizwa na wewe. Nikiachana habari zake na kujia na habari za kanisa la Methodiste Rombe ambao ni 26e CMLC ambao inapatikana kwa maeneo ya Mlongwe, ni kwamba inakuwa kwenye awamu yake ya pili ya mashindano ama concours deuxième édition. Ni kwamba ni mashindano ambayo imeendeshwa mwaka uliopita, na tulikuwa tukikujia naye hapa kupitia Tempo Gospel, na walipoanza kuweza kuandika mwaka uliopita ni kwamba tulipata fursa kuweza kukusogezea, na hivi pia tunakusogezea kwamba tayari wameanza kuandika watu, na ni kwamba ile concert, ile concours, ile mashindano itafanyika tangu tarehe 20 ya mwezi wa 10 Oktoba hadi 27. Yani ni kwamba ni kama vile siku saba, kama vile ni wiki moja tu, mambo gisi yanavyoandaliwa, utapata fursa kuweza kualika waandalizi wa haya mambo wanaoyaandaa, ili tuweze tuelewe mambo yanakuwa yakiendeka kivipi. Kwa hiyo wanasema ya kwamba ukihitaji kuweza kujiandikisha, ukihitaji kupata maelezo zaidi kuhusiana na hii mashindano, unaweza ukaandika message ama ukaita kwa namba zifuatazo: 0994206642. Aidha, moja kwa moja unaweza ukajielekeza kwenye kanisa la Methodiste Rombe pa Mlongwe, na hapa utapata maelezo kamili. Wanasema ya kwamba hiyo mashindano ni kwamba yule mwimbaji ambaye anaonekana ya kwamba anakuwa ni mwimbaji bora zaidi atapata pesa 1,100, yani sasa 50,000 kongole, 150, 1,150 kwa wa kwanza, 1,120 kwa wa pili, 1,100 kwa wa tatu, 1,108 kwa wa nne, pia 1,050 kwa yule ambaye anaonekana kuwa anakuwa ni watano. Kwa hiyo anasema ya kwamba ni katika hali ya kuweza kusapoti uimbaji wa gospel hapa nyumbani, na kwamba zawadi hizo zinaandaliwa naye Le Bon Kaliwe kwa ushirikiano na Tumaini News ambayo inakuwa ikisimamiwa naye Matumabiri Masumbuko Christian, ambaye mnamjua zaidi. Na kwa hiyo unaweza kupitia hata kwenye njia yake na unapata maelezo kamili. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo kwenye kanisa la Methodiste Rombe Mlongwe, ikiwa unahitaji kuwa miongoni mwa wale ambao watawania hizi zawadi, lazima uweze kujielekeza.